Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hii leo amefanya ziara katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, ambapo alikashifu muungano wa Kenya Kwanza kwa kile anachosema ni kutokuwa na ujuzi wa kutekeleza miradi iliyo na miundo msingi thabiti humu nchini. Takriban saa 24 baada ya kumtangaza Martha Karua kama mgombea mwenza kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga aliendeleza kampeni za muungano huo katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu. Hapa aliwaahidi wakulima wa mpunga kwamba atafufua viwanda vya mmea huo iwapo atachaguliwa kuwa rais. Tunataka watu waekeze kwenye kilimo, kutakuwa na soko ya tayari ili wakulima wafaidike na mazao yao. Raila pia alitangaza kwamba tayari kuna mipango ya kuzindua eneo maalum la kufanyia biashara katika kiwanda cha miwa cha miwani. Kuendesha mradi huu, mbali na kuboresha kilimo cha mpunga na kufufua viwanda katika eneo la Ahero, Raila pia alisema kwamba uongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya utahakikisha kwamba kuna kiwanda kipya katika kaunti zote 47 nchini. Tunataka kubuni viwanda katika kila kaunti. Akisifu uteuzi wake wa Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake, kinara huyo wa chama cha ODM alisema kwamba hatua hiyo ni ya kuhakikisha kwamba wanawake na vijana wana